hivi rap. Rap ufai kukanyanga hivyo. Buda, rap ufai kukanyanga hivyo. Sema aje sasa niambie. Niko fiti sana mheshimiwa, unasema starehe 2027. Haya, a quick one, rap umechange na how much bro? 200,000 rap. Eh. Miguu zangu zimepigwa rangi kama umeona sasa hivi ni black. Eh. 60,000 plus 60,000. Plus the nini coating, ceramic coating eh. Okay. Ni inafanya zishine kutoka ndani eh. Okay. Casket engine. Yes. 64,000. Casket ilikuwa imefanya nini? Engine ya casket ilikuwa imfunguka, ilikuwa ina leak. Oh, ilichanganyika maji na mafuta. Eh, na unajua gari si unajua ni chache Kenya, so you import the parts. Sump guard kama sasa hivi nimechoka nisa nikapitia sump guard center. Naweza kuonyesha ta receipt. Sump guard. Wewe na uko na receipt. 112,000. Eh, 112,000. Eh, 112,000 eh. Eh. Eh, igari tena ilifanywa nini kwa garage? Eme remember. Kana nini imechinja? Na kitu kingine. Brake pads. Brake pads. Brake pads and the service. Ewe ni mtu wa speed sana. In short eh, mwenye ilikuwa hivi nimeshukua garage, imekuja na invoice around 460,000. 460,000. Ya yezi pigwa copyright. Yo ya kado. Don't understand this feeling, but I'm loving the feeling. Will you pause it? This love is personal. That's why I love you personally. This love you gave me so magical. That's why I love you so. Omosa na suti ya njonjo. Umepromote wa mama hapo hivyo na fruits. Yeah. Mheshimiwa Omosa. Raymond mwenyewe, Raymond. 2027. Eh. I'll be vying for the member of parliament seat, Starehe constituency. Starehe. I must be ready to go home, bro. Starehe constituency. Eh. New member of parliament 2027. 2027. Yes. Utakuwa kwa ballot. Sasa. Eh. Congratulations. Naona suti imekubali hapa. Rose bahati shangi. Eh. Viatu zile mtumba mnavaa. Fiti ni aje? Kwa sana. Fiti niko hapa na mheshimiwa, so acha ni control niombe tu zangu alafu nikupange. Nikuachie wewe pia uvurute zako. Wacha niingie hapo ndani kwanza. Daima sasa ni mzuri. Eh? Kijana na titi mheshimiwa Starehe constituency. Wewe unafaa kuwa MP wa Starehe, kwa sababu unapenda Starehe sana. Nafaa kwenda huko nipewa watu huko Starehe. Eh. Unaona? Eh, lazima imu. Lazima watu wa Starehe wasikie fiti. Eh. Mhm. Ukwaje lakini? Sina maneno. Kutoka kanisa bana. Umetoka church? Oh, by the way ni wa SDA. Ndio umetoka chachu kiwanja ama every time tuko na mimi huo yon. Sawa, acha tupige hapa hivi. Hii side though hata hakuna light bana. Hii side ndio naona kuna light. Kuja kai side. Ndio nika hiyo side nikumulike hivi. Mheshimiwa amechoka bana. Hey. Na uniweke kwa ground. Mheshimiwa. Eh? Mheshimiwa mwenyewe. Eh? Gari yangu bamba imefunguka. Eh? Nimepigwa nini juzi? Hii ni rangi ama inaitwa rap. Hii ni rap. Yeah. Rap ufai kukanyanga hivyo. Achana ile vitamba mneke. Buda, rap ufai kukanyanga hivyo. Sema aje sasa niambie. Niko fiti sana mheshimiwa, unasema starehe 2027. Mm. Haya, a quick one. Rap umechange na how much bro? 200,000 rap. Eh.
miguu zangu zimepigwa rangi kama umeona sasa ni black. Eh. 60,000 plus 60,000. Eh, plus the nini coating, ceramic coating eh. Okay. Inafanya zi shine kutoka ndani. Okay. Eh, casket engine. Yes. 64,000. Casket ilikuwa imefanya nini? Engine ya casket ilikuwa imfunguka, ilikuwa ina leak. Oh, ilichanganyika maji na mafuta. Eh, na unajua gari si unajua ni chache Kenya, so you import the parts. Sump guard kama sasa hivi nimechoka nisa nikapitia sump guard center. Naweza kuonyesha ta receipt. Sump guard. Wewe na uko na ma receipt. 112,000. Eh, 112,000. Eh, 112,000 eh. Eh. Eh, igari tena ilifanywa nini kwa garage? Eme jamani. Kana nini imechinja? Na kitu kingine. Brake pads. Brake pads. Brake pads and the service. Ewe ni mtu wa speed sana. In short eh, mwenye ilikuwa hivi nimeshukua garage, nimekuja na invoice around 460,000. 460,000. Yes. That's a lot. Na ulilipa cash. Leo nukicheza cheza pale na marisiti. Performance. Eh? Screenshot. Yes, VR performance. So, eh. Majua muhindi wezi enda kumambia majua. Eh, wezi muambia wewe ni, wewe ni champion taku influencia. Eh, moti yenyewe ulishikaga na do ngapi mita 6? 7.2 million. Eh, mheshimiwa. Watu wa starehe mnasikia? Lazima watu. So akishaingia msianze kusema oh ni pesa zetu anatumia. Hapana, hizi pesa mimi niko nayo. Mimi nataka kuingia nibadilisha maisha ya watu. Niwafanyie kazi. Okay. Yes. Wow, amazing. So Mercedes, watu wanaulizia sana Mercedes. Mercedes yangu ni the trade-in na E-Class. E-Class ilio engine kama uliona Thika Road. Yeah. Kuna siku nimelala Thika Road nikinyeshewa. Hii juzi juzi. Eh. Hii juzi tu. Hii mvua. So I'm working on importing an engine. Inakuja. Yeah. Actually I came to pick my friend hapa mwenye alikuwa anafanya the importation. Yeah. So inakuja anytime this week. Okay. You are E-Class. Yes. Ama engine. Engine ya hiyo Mercedes. Oh, the nini ya ile Mercedes. Yeah. Wow. So what's your plan with this TT, Audi TT? No plan, so far so good. This is just my convenience car. Yes. Na sijui mbona ina attract to wanawake sana, but that is not my intention. No. Nika na shanga. Some few weeks back you were spotted trying to push the car. What had happened? Yeah, steering belt. Eh? Steering belt ima gari kupita ndani ya maji. Eh. Ni kama inakufanga. Audi is a very very technical car. Yeah. You really need to take good care of it. So steering belt ni nilikufa. Okay. I use the ndio sensor moja isipofanya gari yenyewe. Okay. Yeah. So what did you do, like did you plan for someone to record the video ama No. I don't plan. Ni gari hata sasa hivi ukiangalia leo ina trend. Hata sasa mtu ampita hapa amerecord. Yeah. It's one car you capture attention sana. So and you know I'm one guy mwenye ashajulikana naye. So they always want to record and post something about it for them to trend. Wow. Yeah. Wow. So the worst thing you've done in this car, cause pia sahi ni wana haga na imepita na ujayacha ipite. Wastana imekula, lakini that is the worst thing I've done in this car. Ushe kula ni hapa ndani? Mara mingi. Maswara hivi hivi, the last time ulikula ni hapa ndani ilikuwa lini? Mana huyu asha record. Yeah. Mana huyu asha record. Yeah. Wewe mbona unaturekodi? Wale sana. Mbona unaturekodi? Hapana, mbona unaturekodi bro? Ah, ni gari imenibamba. Ah bro, haufai kufanya hivyo. Hebu umerekodi nini kwanza? Ni gari. Ah, mbona unaturekodi bana? Hebu nione. Mbona unaturekodi? Mimi ni ka enthusiast. Wewe ni ka enthusiast. Mbona unaturekodi lakini? Naweza sana kama hiyo. Naweza. Hebu delete manzi. Usidelete manzi, ni jokes. Uko poa lakini it looks so familiar actually. I think I've seen it on YouTube. Hii ndio sura ya familia yetu. So wase wengi niambia na kaa familia. Eh. Eh. Niko hapa na tajiri naomba tu za siku nione inakuaje. Sawa. You can take as much as you can. Thank you so much. To make my day. Yeah. It costed me a lot to buy this car, so you know. Mheshimiwa, how do you feel when people everywhere stop you to record, do anything nini? It's a nice feeling, you know. Tumbili, I've already told you my story several times before, man. That I came from nowhere. And at least now I'm somewhere people are looking upon me, so. Yeah. And this is what I really prayed God for in life. Yeah. And God has done it. Why not feel happy about it? Yeah. And I'm trying to bring it out in such a way that God has blessed me. Mm. And I am doing this for the young people, for the even the elderly people to see that, you know, God can be able to do this and everything can change. Now they start looking at me in a different perspective. They start calling this kiburi. Yeah. But honestly, I'm here fully for inspiration.
And yeah, that's all. As much as you are doing that, people feel like you have a lot of show off. What you do, you kuna wanawa na mizinga. Don't you feel like there's something that you can do with your money? Wasiku show vile unafaa kutumia do yako. As much as wasofai kukushow vile utatumia do yako pia, you should, they feel like you should at least do something meaningful beyond kunawa na mizinga. I know you're one person among the people who feel like I should use my money meaningfully. No. But the question is, let me correct you before wendele. Mheshimiwa, mheshimiwa before wendele. Mheshimiwa before wendele. I'm speaking on behalf of people wenye ninajua from the comment section. Mimi bro, vituo ufanya na pesa yako zinani nice. Una get? I'm your brother, I'm more than a friend to you, you know. You don't entertain me. Me, I'm a brother. I'm a bro. Mimi niko kwa industry na wewe. So Mimi, I'm speaking to those people on behalf of those people who can't get to you to ask you this question. So the point is, I nawali with liquor because it's meaningful to me. Yes. It is communicating sense to people with brains that alcoholic substances should be used for sanitization and killing of germs, not for consumption. I have never tested liquor in my life. Walai bilhai. I'm from church. You go to Mombasa, unanawa na pombe. Unanawa na pombe. Wenda Kilimani, unanawa I'm na trying pombe. To communicate to them. Jamaa kunywa ni pombe. Ame, hata naanda kusiaga matunda hapa saa hii, as you can see. I'm trying to communicate to these people that alcoholic substances are purely for cleaning, killing germs, and sanitization. Not for consumption. Yes. For me, it's meaningful. Whoever feels like I'm not spending my money in a wise way should spend their money in a nice way. Let them learn from me. Yes. And use that as an example, someone who never used their money in a wise way, and for them, let them utilize their money in a wise way to get themselves better than I'm doing. Okay. Eh? Yes. Once a manga, don't be your own experiment. So let me be your experiment. In a month, who na wanapombe kaya donga pivi? Me, bro. Ama in a week? Well, nimekajaka, mi unajua na club hata mara nne wiki, depending, hata wiki mzima, depending on nimepata aje influence ya kwenye club. Ani, bora tu nimekanyaga club, mzinga lazima iende. So in a week roughly, tuseme unanawa na kama pombe ya hela ngapi hivi? Ina depend na, siwezi kuwa specific, but monthly unapata nimenawa na pombe kama, kuna siku nenda club na spend 100,000 siku. Najua after nimenawa na bayanga watu pombe yo club, eh? Eh. Yeah, people can attest to that. After now, I buy some few tables, liquor, then I, or my few friends, then I call it a day. So, ugeo nimekanyaga club, weju waka bilka 120 kameenda. 120 lazima yende. 120 now lazima yende. Wow. So, turudi kwa show ya gari. Hapo guys, tulitoka inje kidogo, out of the lane, kidogo. So, weekly expenditure ya imoti ni kama do ngapi? Because now that hindo gari unatumia, you are daily car now. This car consumes a lot. Kama ina issue, ajenda garage, ajafanya nini, ni fuel peke yake. Full tank in 2 days. Full tank in 2 days. Na sijachoka Nairobi. How much is the full tank? 12,000. It doesn't consume a lot. 12,000. It's a petrol? Yes. Okay. So 24,000 for 2 days, even within Nairobi. So and in a week, 24 no times 3. Yes, in a week like 24 times 3. Around 70,000 of fuel weekly. Weekly? And the money is always ready for fuel. I have never been stopped from going to wherever I want because of lack of fuel. Never. Okay. The other question is, people are asking your nini, like right now, nimecheki motia ina plates. Because I am Kenyan plates. Why do I need plates? My number plate is KDL235Q. Whoever wants to know about the number plate of this car. Okay, I don't need to display them. Okay, I'm asking the question, but Pia Mimi, my Bima, sometimes I nanga plate. So, you are encounter with police anytime they ask you about your plates? What is police? Police are watchmen employed to take care of me, not to ask me about my plate. This is my car. Can they even afford a car like such? No. You can't question me when you are someone who is there to guard me. Yes, so whenever you ask about my status, I'm telling you I'm safe, then you should be able to take that in. Yes.
Wow, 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 wow. One thing I can never lack in the car, apart one from thing you. You can never lack in the car? Mm. What? What now? What? For me, for my car, I don't think there is nothing you can never lack. Nasimu zako saba, where are the others? Others are here. Mm. Yeah. Ajawase udha nini mbwe mbwe? Bro, these are Samsung Z45. Mm. They. These are Samsung S23 Ultra. Mm. Guys, na hini mempata tu random, we didn't plan. So, wale wa usema o... iPhone 15 Pro Max. iPhone 15 Pro Max. Yes, they. These are Samsung S24 Ultra. Hini ya kucheza music kwa gari. Yeah. Yani uko mpaka na simu ya kucheza music kwa gari. Mm. Yes. So na hii ni ya nini? Hii ni ya kucheza simu music, ngoma? Music kwa gari. Eh. Hii ni ya kushoot videos whenever I want to shoot my videos. iPhone 15 Pro yes. Max ni ya kushoot two videos. TikTok videos. Mm. Na niko na iPhone 12 Pro iko kwa nyumba. Okay, hiyo ni ya nyumba. Hiyo ni ya kukaa kwa nyumba na ni ya trading tu. Oh. Yes. So ina shoot videos na inaenda live peke yake. Okay. Hii ndio iko na WhatsApp yangu. Yeah. Na iko na WhatsApp business yangu ya biashara, mkinitafuta mkinipigia simu nyinyi wote. Mnanipata. Yes. Ni Fold 5. Eh? Yeah. Hii ni ya show off. Ini ya show off. Iko tu na my main number. Na, and also my WhatsApp ni login in. So in case hii iko off, yeah. Utan reach kwa hii. Okay. Lakini most of the time ni ya show off. Ni ya show off. Shit. Mm. Hey, so what's the like the total worth of all your phones? 315,000. 315,000. 315,000. So back to the wrapping, the green. This is luminous green. It's called lime green. Lime green, lime green. Yes. So why did you go for lime green from orange? Look at this car, bro. Look at this car. Look at that car. Why did you wrap it from orange to nini? Because this car looks nice. I like something cool. Mm. So I felt like green was cooler than orange. Okay. Yes. Na pia wasol kwa shaijua sana na orange. Mm. Okay. So the next one? We have no plan for the next one. The next one, the original car, Audi R8. You are bringing an Audi R8. Wow. Yes. So you'll trade in amount and unua to straight. I'll buy it straight. Okay. Mm. Wow, amazing. Guys, mmesikia. That's the Kenyan prince himself. So sijui kama Kenyan prince anawakilisha vizuri kama Kenyan prince ama mnataka kumtoa kama Kenyan prince. Do you feel like you are like sai kwa kuwa na election ya Kenyan prince? Do you think you can stand in to win as the Kenyan prince? Bro, I'll win early in the morning. Mm. Early in the morning. Subuhi alfajiri na wakati. Mheshimiwa Starehe 2027 to 2052. Ndio huyo nimeongea naye sai. Sawa, shukrani sana mheshimiwa. Karibu. And people are also thinking maybe you can do maybe one charity festival maybe you... No, I don't. When I'm helping people, I don't bring it online to be a kipindi, bro. Mm. I have helped a number of people, and not that I don't want, I want to mention about it, but I'm helping a good number of people every day, and God knows is my witness, and that is why I think is blessing me more, and I'm satisfied with being lucky. Okay. Wow, amazing. So, and you have plans? Okay, sahi floods zimeshaisha. So sijui nilikuwa takuuliza kama unaweza nunua gladiator kwa sababu gari pia manze na maji kidogo nimeona imesumbuliwa lately. Have you ever thought of maybe acquiring a gladiator like the one for Chesang? Okay, I don't even know what's a gladiator personally. Yeah, like a one moti flani inakuwa boat inakuwa gari. There's one for nani Chesang alikuwa na trend nao juice. Alino? Eh, yako nayo. Inakimbia juu ya maji na tena ni gari. Hiyo ni hatari. Mm. Kama amefika hapo hiyo ni hatari. Ah, sina hiyo pesa sai.
Wow, sir, shukrani sana Kenyan Prince. Karibu. Mheshimiwa Starehe 2027. Mm. Unasema watu wa Starehe wamepona. Kwa nini kesho? Eh. In fact tunafaa itishe by election niingie sasa hivi. Mm. Ndio hiyo. Asante sana mheshimiwa. You have a good time, fika nyumbani. Digest what you've learned in church today. Exactly. Make sure umekula. Na maana umechoka. Cool. Mm. Ndio content ya kanisa isipote. Oh yeah. Mm. Najua sisi watu fulani ma spirits ni kama sometimes shetani ametutuma endeni ule ako fresh from church go dilute. Shukrani sana manzi, have a good time. Ndio ile green yako. Lakini sasa iko kwa nini? Azifanani bana. Jeep. Ile na hiyo azifanani. Ni vile ile ni chafu. The Kenyan Prince. Yeah. What did you buy? Ah, ni iko fiti, iko fiti. Ini matope ya nini ya church? Bila tu iko na uchafu. Mm. Tunaingia hapa car wash. Enda car wash manzi. Chao moke, tunaingia Banton. Banton tunaingia. Yeah. Tunaingia huko na mambwembwe. Tukutane huko tu set. Nikinembea kupeleka sasa. Wewe umetoka kanisa, naona shetani ameanza kazi. Mungu alisema tuzae tujaze ulimwengu. Eh. Ndio maana alimba mwanamke. Unasema ex alitaka kukuibia? Ah. Watu wanasema ni attention. Bro, mimi natafutia attention nifanyie nini sasa? Eh. Sasa natafuta do. Eh. Sasa acha na ex. Ex ni mtu wako na nia labda. Unajua unaweza pata taabu inamwandama mahali ya kuacha tu. Omosa, mheshimiwa Omosa. Acha nisogelee maneno mseme niko vita. Eh. Yeah. My ex wacha kwa vita wengine wakiprogress. Sawa sawa. Hai.